الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. Kumekucha jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Hayawi sasa yameanza kuwa. Assalamu alaikum ndugu watazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo. Baada ya kutoka mtaani, sasa ninaanza kukuletea surprise za washiriki mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kama nilivyokuambia, miongoni mwa utamu na ladha mashindano yetu ni watoto wadogo. Mbele yako niko na mshiriki mdogo miongoni mwa washiriki ambao wanakuja kuonesha maajabu na miujiza mikubwa sana ya Qur'an. Anatokea wapi? Yeye ni nani? Tutaongea naye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. You speak English or Kiswahili? Kiswahili. Kiswahili. Mambo? Poa. Ujambo? Si jambo. Aya, jina lako? Muhammad Said Ahmed Zamzam Timimi. Unatokea wapi? Natokea nchini Kenya. Oh wow, Kenya. Karibu sana Tanzania. Asante sana. Unajisikiaje kuwa hapa Tanzania? Najisikia vizuri sana. Naam. Na namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha kufika hii nchi ili kushindana mashindano. Mashaallah. Umefika Tanzania, kitu gani ambacho umekipenda sana Tanzania tokea ulivyofika? Nilipenda sana kuona vile yani mko na utulivu. Mashaallah. Alafu pia nchi yenu ni kubwa mashaallah. Ni wakarimu pia. Na nasikia watu wengi pia hii nchi wanaisifu. Naam. Mungu awazidishie baraka na ibariki nchi yenu. Alhamdulillah. Inasifiwa kwa kipi? Kwa sababu ya Qur'an. Nchi yetu inasifiwa kwa sababu ya Qur'an. Asante sana. Tuzungumzie, ulianza kuhifadhi Qur'ani ukiwa na miaka mingapi? 7. Na ulimaliza ukiwa na miaka mingapi? 9. Kwa hiyo ulitumia miaka mingapi kuhifadhi Qur'an? 3. Very wonderful. Maelezo. Yani nimejikuta nachanganya Kiingereza na Kiswahili. Maajabu, ndani ya miaka 3 mtoto amehifadhi Qur'an. Hongera sana. Asante. Nani aliyekuhifadhisha Qur'an? Ustadhi wangu. Ustadhi wako anaitwa nani? Ustadhi Yusuf Kala. Hongera sana. Umekuja kwenye mashindano, umejiandaje? Najiandaa vizuri na najiamini. Na naamini inshallah Mungu ataniwezesha. Atanitimizia malengo yangu ili niweze kushinda mashindano haya inshallah. Unawaambia nini watoto ambao wako na umri kama wewe ambao wanatamani kuhifadhi Qur'ani lakini hawawezi kuhifadhi Qur'an? Na washauri wamuombe Mwenyezi Mungu kwa wingi, huenda Mungu akawafungulia na akawezesha kuwa kama mimi wakahifadhi Qur'an na kuingia misabaka mbalimbali. Mashaallah. Tuombee dua na uiombee nchi yetu amani. Na mimi pia uniombee dua mimi na kuhoji inshallah. Ndugu mtazamaji, ka tayari kwa ajili ya kuipokea hiyo dua, na ni dua pekee kutoka kwa mtoto mdogo miaka 9 akiwa amehifadhi juzuu 30 kichwani mwake. Sijui kama dua hiyo Allah ndo anajua kama inaweza isijibiwe. Karibu kwa ajili ya dua. Mimi kwa niaba nitakuitikia amin. Karibu. Inshallah. Tuombee dua. Allah awajalie hii nchi yenu. Amin. Ibarikiwe. Amin. Na awajalie hii nchi yenu isifiwe kwa Qur'an. Amin. Na awajalie nini mambo ya kheri. Amin. Na awaipushe. Amin. Na mambo ya shari. Amin. Na Mungu awajalie. Amin. Mweze kufanya mambo mnayotaka. Mungu afanye wepesi kwa maisha yenu. Amin. Kwa haya machache, subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Shukran sana. Na ndugu watazamaji wa Ibn Jazar TV, kumeshaanza kunoga ndani ya Dar es Salaam Tanzania ya Mama Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, tarehe 5 mwezi wa 4 2025, Benjamin William Mkapa. Ebana, hakuna kukosa mtu. Lakini kumbuka siku ya Alhamis
tarehe 2 mwezi wa 5 ni pale mjini Zanzibar, visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi mazuri, visiwa vya karafuu. Tunakwenda pale kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika tokea Tanzania iumbwe. Ni nusu fainali ya kufa na kupona ya mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani duniani. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera nilikuwa naye Hamidu Habib. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.